ni siku nyingine tena tunakutana kupitia Thinkers TV. Na mimi ni Chris Kiondo. Peter 255 yupo nyuma ya kamera. Siku hii ya leo tupo katika kituo cha polisi Chumbageni kuweza kupata taarifa ya hali ya usalama mkoa wa Tanga kutoka kwa kamanda jeshi la polisi mkoa wa Tanga Prosus Chatanda, akizungumzia matukio takribani mawili ambayo umetokea. Tukio la kwanza likiwa limetokea tarehe 25 ya mwezi wa 12 mwaka 2020, ambapo kuna watuhumiwa wamekamatwa katika maeneo tofauti tofauti kuhusiana na kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Kwa ujumla mkoa wetu uko shwari, shwari kabisa. Na hii imetokana na operation mbalimbali zinazoendelea katika maeneo tofauti ya mkoa huu. Tumekuwa na operation iliyoanza mwishoni mwa mwezi wa 12, operation tulikuwa naita operation saka wahalifu popote walipo. Operation hii ilihusisha wilaya za Korogwe, Mshoto, Andeni, Chalinze, Moshi mjini na Morogoro. Katika operation hii wamekamatwa washtakiwa wanne, ambao kwa sababu za kiuchunguzi na kwa kuwa tunaendelea kusaka wenzao sitawataja. Lakini washtakiwa hawa ni washtakiwa sugu kwa makosa ya utegaji wa mawe na magogo barabarani na hatimaye kupora abiria. Aidha, katika washtakiwa hao mmoja alishawahi kutoroka katika gereza la Maweni akiwa amefungwa miaka 30. Lakini kama ilivyo ada tunasema, aliyezoea kufanya uhalifu hawezi kuacha. Alivyotoka baada ya hiyo miaka 30 aliingia tena kwenye uhalifu. Katika operation hii tulifanikiwa kukamata bunduki aina ya shotgun ambayo ilikuwa inatumiwa na wahalifu hawa, ikiwa na risasi zake 4. Bunduki hii ilikuwa na namba za usajili 32 89 32, sorry, ikiwa na risasi 3, sio 4, 3. Bunduki hii ndio ambayo imekuwa ikitumika katika maeneo tofauti tofauti kufanya uporaji, lakini pia ukiondoa barabarani. Baada ya kuwahoji washtakiwa, wamekiri kwamba walishawahi kufanya matukio kwenye visima vya mafuta nje ya mkoa wa Tanga, lakini pia wamefanya minadani, kwa maana ya kuteka magari yanayotoka kwenye minada na kufanya uporaji. Lakini pia ilikamatwa bajaji ambayo huwa wanaitumia ikitokea kwamba wamepora mzigo mkubwa. Na bajaji ambayo walikuwa naitumia, na walipohoji walikiri kuitumia bajaji hiyo, ni bajaji namba CMC 590 CBZ, rangi ya Ugoro, pamoja na pikipiki MC 845 CMX, rangi ya blue. Hivi vyote vilikuwa ni nyenzo katika kushamba wanafanya uporaji, hasa wanapofanya matukio ya barabarani. Manake bajaji hizi watazipaki mbali kidogo, alafu watazisombelea mizigo aliyoipora na kuipeleka kwenye bajaji. Watu kikutana nayo barabarani, huwezi kuingia mashaka kwamba hii benzi imetumika katika uporaji. Lakini pia katika zoezi hili tulifanikiwa kukamata magunia mafurushi 6 yakiwa yana mifuko iliyopigwa marufuku kuingia nchini. Mafurushi haya yalikuwa yana mifuko mingine ndani 7. Yaani furushi ukiliangalia kwa nje yako 6, lakini ndani kuna mafurushi mengine, mifuko mingine mikubwa 6, ambapo kila mfuko, furushi lile kwa ujumla wake lile la nje lilikuwa na kilo 97, na mle ndani kuna mifuko mingine tena ambayo imejazwa vipeto vidogo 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 kwenye mifuko ile.
Hii ni mifuko ya plastiki ambayo imezuiliwa isiingie nchini. Kwa kushirikiana na wananchi walioko katika wilaya ya Mkinga, walitupa taarifa kwamba kuna mtu ambaye ana mazoea kupitisha mizigo isiyojulikana kwenye route fulani. Kwa kutumia kikosi chetu maalum tukaweka mtego na hatimaye tukafanikiwa kuwakamata. Wito wangu ni vizuri wananchi wakafanya shughuli halali. Vizuri wananchi wakafanya shughuli halali ili usiweze kupoteza mitaji tulionayo. Nafahamu kutetea mitaji sio kitu kidogo. Sasa ukijiingiza kwenye biashara ya magendo, jiandae kufilisika. Ukijiingiza kwenye kufanya biashara sizo halali, jiandae kufilisika. Sambamba na wale wanaoleta wahamiaji haramu, naona kwa sasa kidogo hali imepungua, lakini bado wale walioko huko kama bado wana wazo hilo, wafikirie jingine la kufanya. Kwa wahalifu ambao wanadhani wanaweza kupata utajiri au fedha haraka haraka kwa kunyang'anya mali za watu wengine, Tanga sio sehemu sahihi kwa kuja. Wabadilishe shughuli na watafute kwingine kwa kwenda kufanya hilo, kwa sababu hapa hatutawaacha.